bae nitawaambia mimi si tishwi na mtu waseme ile wanitukane. Ndiyo mimi nasema tunataka kupitisha hii BBI, ndiyo tuhakikishe hakuna mtu anaweza kuja kutoa yako hapa, kutoa ya ule pale. Kila mtu awe na haki yake, uwakilishi mwema. Tunaelewana? Ya? Ndiyo sauti ya kila Mkenya iwe ina maana pahali popote.